Ina wizi. Na kuandika nano kimilimo wiche ngoko nengi. Na kurusie wenyu nolimu chitabu kabisa. Abele kuhulie shida. Basa asibobali kanibafua. Ata pa kukao yenge no siri omula. Mala kukao, sala kukao. Ombe. Yenge no li omula. Mala kale malaka katara uli avundu. Ombe roma. Ese na kurusie munjala. Ombe roma. Na kurusie wenyu wenyu chitabu wiche anoko. Ombe. Skam. Ombe. Skamas. Mamu kanchira ta. Skamas. Kanchira roma. Kanchira roma. Na kurusie wenyu munjala wiche ngoko na anoko kasi. Kanchira roma. Mamu kanchira ta. Kanchira roma. Kumwe sindu siye chisilingi chese chingali sana. Chisilingi mia moja sabini. Kurunge wewe. Mala wiche anano kukon. Ombe romana. Undi la kuise sofu kwa no riori. Ombe romana. Kumwe sikuno sehuwa kumusarata. Kukwicha kwa sehuwa kumusarata. Mamba yu mwa minosima. Mwa minosima. Mwa minosima undi banga mia moja sabini. Nagina kumbe sa mia sabini chongani cha kungaki. Minosima mwami. Samuene zinare. Samuene zinare fungula siri bwa. Samuene zinare fungula siri bwa. Kisilingi cha kui fungula siri bwa ni choncho khekhala kumusara kwa. Fungula siri bwa. Kisilingi mia mbili ya rupaini. Mia mbili ya rupaini. Wewe kufanya kazi kwa miezi mbili. Pila msiara utakuwa umenilipa hiyo mia mbili ya rupaini. Na amalili. Mami nosima sabini za chongo cha kungaki. Sehu wata. Nketa. Kimili mokeo kiwela. Na hiyo. Apa yena apa shivi vien, apa yena, apa yena. Wale papa nusima, hau mpone. Birorusi ya anoli pese nilino.